kabwana mmoja tu Uthman Maalim, khurafi kulikweli, ana visa muongo katika visa vyake, atunga tu visa vingine ambavyo ndani yake kuna ukosefu wa adabu kwa mitume wa Allah. Najua watu wapiga kelele vingine, na msikilize kisa chake kieleza kuhusu Musa alayhi salam. Eti Musa amwambia Allah, nataka unipe funguo za riziki mimi nitoe. Ya akhi ittaqillah fi nafsik, Allah huwa ar-Razzaq dhul quwwati al-matin. Tangu lini mtu akasema, yani mtume wa Allah amwambia Allah, nipe sehemu katika rububia, uungu wako ni uvae mimi? Maneno gani ya kuzungumza? Kisha kile kisa chaenezwa kwa watu, usi ukosefu wa adabu. Nabii Musa siku moja alimwambia, ya Rabbi, naomba unipe ufunguo ya kutoa riziki kwa waja, angalau nitabaruk kwa siku moja. Eti Musa akatizama, sijui akaona watu keti juu ya mti, kamwona mtu huyo yuua, sijui azini na maiti mwanamke, kitu kama hiyo. Akasema, yule wa kwanza nitamnyima riziki, yule kadha wa kadha. Kisha Allah akamwona, ndio maana sikukupa funguo za riziki, kwa sababu ungefanya hivi na hivi. Mungu akamwambia, utaweza? Akamwambia, naam. Akamwambia, basi kama ala fulani na kutumia funguo ya riziki. Akakaa Musa anasubiri. Bara baada muda mchache akapita watu wamebeba jinaza, wanaenda kumzika mtu, wakafukua kaburi, wakamzika mtu, baadaye wakaondoka. Musa anauliza, ya Rabb, ndio umenipa ufunguo hivyo? Akamwambia, bado, subiri. Baadaye akaja mtu, baba lilokuwa lina maguvu yake, likaanza kuchukua pauro, likafukua kaburi, likamtoa maiti. Kumbe maiti alikuwa mtoto wa kike pale mtaani, alikuwa anamtafuta siku zote kumfanyia machafu, lakini hakumpata. Akasema, si neno, hata kama amekufa nitaenda kumalizia huko huko kaburini. Akamtoa katika kaburi, akamvua sanda na akamfanyia machafu na maovu, hali ya kwamba ni mayeti, anamwacha na janaba mpaka siku ya kiyama. Kisha baadaye akafunga funga sanda, akamsukumiza katika mwana ndani, akafukia, akaenda zake. Musa yakadu yatamayazu min alghanz. Musa nataka kuchomoka, Mungu anambia, wala usiondoke hapo hapo, si unataka funguo za riziki? Kaa hapo hapo, kaa. Musa anakaa anatetemeka, Musa yuko na hasira. Baadaye wamekuja watu wawili, wamemwona Musa pale ameiva kwa hasira, wakamuuliza, Musa, alladhi asabaka, unasubiri nini hapa? Akamwambia, Mungu ameniahidi funguo za riziki, ndio nalisubiri hapa. Lakini nakuhakikishieni mabwana mnaoniuliza, nikizitia mkononi, lipo baba moja limekuja limefanya visa hapa, limefukua maiti, limemzini maiti, limemwacha hapa, lile litakuwa la mwanzo kukosa riziki kwa siku ya leo, hapa hati chochote. Wale wakamwambia, sisi ni malaika, tumetumwa na Mungu tukuletea hizo funguo za riziki, lakini kwa hali hiyo hatukupi, tunarudi nazo hizi hapa, tunarudi nazo kwa sababu watu watakufa njaa. Ah, ndio tupata faida gani hapo? Tupata faida gani hapo? Kuwa Allah ndiye anatoa riziki, ilikuwa yatosha useme inna Allahu ar-Razzaq subhanahu wa ta'ala. Almuhim, nimetoa huu mfano kwa sababu najua wengine watapiga kelele, alizuka uzi kawasidiza uzo, yuko wapi sasa? Yuko wapi? Maekta watakuja waende, kitakachokubakia ni ilmu peke yake, tena kwa wale wenye ikhlasi.